Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pastor. Pastor, Mungu akubariki na akuinue. Pastor Chachi, Mungu akubariki na akuinue. Kama seki alio huko umeniona kwa TV, Mungu akubariki. Pastor. Hey, Mungu wako kwa dunia hii. Pastor. Siku kwako nataka kukuta leo, nilisema kuacha tu ningangane mpaka nione Pastor Kirat. Ndio Pastor Iseki alianione kwa TV. Nilianza kwenda Newlife 2021. Kwani watafuta nini? Nyamaza. Nyamaza. Nampenda Mungu uwe mtima. Wana utafuta nini dada? Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Mwambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Pastor, ebu kweka ile imbo, ukiona mtu akibeba bagi yake kwa mkono, kwa mgongo, asijoke, aendelee kubeba. Ebu kweka ile imbo yenye inaitwa Penina, na mizigo yake bila anatembea, asijoke. Ebu imba hiyo imbo. Penina, una nini? Penina, una nini na mimi? Una tumbo la kwako, na mimi na tumbo la kwangu. Aya sasa, nimeimba. Pastor! Pastor! Nimetembea kwa njia. Ngojea, ngojea, ngojea. Niliona ukituma kwa WhatsApp yangu. Nikasema pastor. Ngojea. Niliona ukituma kitu kwa WhatsApp yangu. Kabla hujafungua hiyo, wacha nifungue hii yangu. Isaki alibali huko nione. Nimefanya kazi. Simu yangu imezima. Simu yangu, lakini kila ambacho niliona, niliona mtoto na alama ya A. Pastor! Kama yuko hapo nipatie. Nikashare na mama, nikaambia mama usiku angalia hii. So sijui kama ni nini. Pastor! Nibambie, mkiona mtu akitambia na bagi yake, mkiona mtu anasema ni urebu ni watabe, hiyo ni wakora, kwata wakwe wakora. Wacha bakwe wakora. Maina. Nimetembea. Nimetembea. Mwendo iko hapi. Kamba hii katiki ama nyamuna gani? Mungu. Mungu pali huko. University Street. Basa iseke liyo miona mantepu ama nyamuna gani? Basa yake ijaenda bure. Iko sawa. Yani? Ninaona A, naona A minor, naona A, naona B plus, naona A minor, naona A minus, naona B minus, naona A flat, naona A minor. Mini grade, mini grade. Mini grade ni A minor. Basa ya alifanya kama ako kwa kuwati, aramisi nilikuwa hapa huku kwa lakini huku niona, alikuwa kwa kuwati. Nikakuti hapa, nikatoa matabaa, nikakimbia. Iyo mutiani ilikuwa kwa kuwati. Ametokea kama yeye ako kwa kodi alifanya. Nilikuja hapa kwa ward. Amefanya mtihani. Alifanya mtihani kama ako sasa. Amepata A minus. Ndio alipata hiyo. Aramisi nilikuja hapa sikuka. Nikarusha pasa hapo nikakimbia hospitali. Bila nilikimbia hospitali nikakuja nikasema hata nilikupigia. Alikuja akaweka bahasa na akatoka. Niliweka bahasa na kutoka sikuka. Sasa kitu ilikuwa inamuuma kisungusungu. Walimu wakanita. Hii maneno ya kuitu sipitali, pastor.
kadi ni ugonjwa. Hii imeandikwa na principle na rubber stamp 23rd October 2024. Amen. Si watoto wako wapate aliye tayari ya bebe. Hainuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe ya mbele na mbele. Hainuliwe Bwana wa mabwana, hainuliwe ya mbele na mbele. Inuliwe Bwana wa mabwana, hainuliwe ya mbele na mbele. Hainuliwe wabebe mzigo wao na upone na mtoto apate A+.